Wakati serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikija na mpango wa kunusuru kaya masikini yani TASAF, wazee wa kimila tarafa ya Enduimet kijiji cha Olmoti wameungana na mbunge wa jimbo hili na naibu waziri wa madini Daktari Stephen Lemomo Kiruswa akiambatana na mkuu wa wilaya ya Longido Salum Kali kuchanga jumla ya mifugo 200 ikiwemo mbuzi pamoja na kondoo. Mheshimiwa Kiruswa pia ametoa ndama kwa ajili ya kusapoti zoezi hili, lengo likiwa hasa kuwatembelea na kunusuru wale wazee wote ambao hawana mifugo, ambao ni maskini, wakiwemo wagane pamoja na wajane. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, jamii ya Kimasai haiamini katika kuacha maskini wakaombeombe barabarani. Tangu zamani za kale, akitokea mtu amekuwa maskini ndani ya kaya ya Kimasai, jamii inakusanyika kupitia ukoo wake na wanaalikwa majirani wamchangie mali, na mali ya jamii ya Kimasai siku zote ni mifugo. Kwa hiyo watu watakuja, mwenye mbuzi atamchangia mbuzi, mwenye kondoo atamchangia kondoo, mwenye ng'ombe atamchangia ng'ombe, mwenye punda kwa ajili ya kusafirisha mizigo yake na kubeba maji na kuni atamchangia punda. Hakuna mtu ambaye ataalikwa asije akatoe kitu kwa ajili ya kumuinua yule ambaye uchumi wake umeyumba. Tumefikia hatua sasa ya kupitia malaigwanani wetu wa mila, wametambua pia umuhimu wa kuiga ule mradi wa TASAF ambao unawainua kaya maskini. Kama hawa mifugo ni kwa ajili ya wajane, wanawake ambao wamefiwa na waume zao, na waume ambao ni maskini na wamefiwa na wake zao na bado wana watoto wa kuwalea, wakaona wachange mifugo ili wagawiwe. Ni jambo la kuenziwa sana sana. Mheshimiwa naibu waziri, jambo hili huwa halizoeleki, sio maeneo mengi wanafanya, na sasa mmeamua nyinyi wenyewe wafugaji na hata wengine wasiokuwa wafugaji wakubwa kuamua kuchanga mbuzi na kondoo, kuwachangia wazee wenye umri mkubwa ambao hawana mifugo, kwa wanawake na wa kiume. Maana yake kuna wale kina mama waliokuwa hawana waume, aidha wamefariki au waliachika au kwa namna yoyote ile, lakini wazee ambao wameshapitisha umri mkubwa sana, uwezo wa kutafuta mifugo hawana. Lakini nyie mmekuja na historia moja ya muhimu sana katika wilaya yetu ya Longido, kata ya Sinya, kijiji hichi cha Olmoti, kwamba sasa tunakwenda kutafuta mbuzi 200, alafu mnakwenda kuwagaia wajane wote, tena mnawagaia bure, mmeamua kuchangisha nyinyi. Manake huu ni mfano wa kuigwa. Tuna kata 20 za wilaya yetu ya Longido, tuna vijiji 51 kwenye wilaya yetu ya Longido. Maana yake kote kule mkaamua jambo ambalo mwenyekiti wa Malaigwana ni kata ya Sinya umeamua. Ina maana hatutakuwa na watu ambao wanalialia wana shida ya kupata mifugo, kwa sababu wale wenye uwezo wa mifugo wameamua kwenda kuwabeba wasiokuwa na uwezo na wenye umri mkubwa. Na sisi Mheshimiwa naibu waziri, katika wilaya ambayo inaongoza kuwa na wafugaji wa kutosha, yaani kwa maana ya uwingi wa mifugo kama mbuzi, kondoo na ng'ombe, mimi na uhakika katika Tanzania yawezekana Longido inaongoza, kwa sababu ukipita ukaangalia mbuzi walioko, ukaangalia kondoo walioko kwa watu wanaofuga ni wengi mno, ukiangalia makundi ya ng'ombe mahali fulani. Ndio maana katika wilaya yetu kata ambazo zinalima ni kata ya Kamwanga, Olmologi, sehemu ndogo sana ya Ngaranaibu, lakini maeneo haya yote ni ufugaji tu. Watu wanafuga muda wote, wako bize na kuhakikisha wanafuga. Leo mmekuja kuweka historia hii, mimi ni washukuru sana kwa kweli. Kwa niaba ya viongozi wote walioko kwenye wilaya yangu, wako viongozi wa chama tawala Papa na Kuta, lakini wako viongozi wengine wa kimila ngazi ya wilaya, laigwanani wa wilaya, lakini pia shehe wa wilaya, wachungaji na wengine wote ambao tunafanya kazi kwa pamoja, na watumishi wa umma ambao nawaongoza mimi kwenye wilaya. Na kushukuru sana mwenyekiti wa Malaigwanani na timu yako kutoa mfano mzuri. Mimi niko na kiongozi Mimi kwa majina naitwa Baraka Mbasa, ni mwenyekiti mstaafu kijiji cha Idonyo, na ni moja wapo ya Malaigwanani katika tarafa ya Enduimet. Mheshimiwa mbunge, naibu waziri wa madini, Mheshimiwa DC wa wilaya Longido, tunashukuru sana. Unajua viongozi wako, ukiwa kama wananchi wako wanafanya jambo lolote lile, hata kama ni kidogo, kufika kwako ni faraja kwa wananchi, kwa sababu ndio wanajua viongozi wa namna hiyo.
Sio mtu anaenda kukaa ofisini, hata kama watu wanapata shida, huwezi kuonekana. Jambo hilo Mungu atakubariki. Amen. Kwa sababu wewe sio Masai, lakini kwa sasa hivi naendelea kuonekana sana kwenye mtandao kama Masai. Amen. Kwa sababu nashiriki jambo lote ambayo inafanyika katika wilaya yako ya Longido. Amen. Unashukuru sana tamko lako kama ulivyosema vijiji 51 tunafahamu kama watu ambao waliowahi kuingia na majukumu yenyewe ambayo wako ndani ya hizo vijiji tunaifahamu. Jambo hili tumshukuru ndugu yetu Kibululu na Piteng kwa jambo hili alioanza kufanya, ili viongozi wengine wadogo na wakubwa ya ukoo na mila wote aige tabia kama hili. Tabia kama hili inapunguzia serikali mlolongo ya kilio ya watu asiokuwa na uwezo. Kwa hiyo jambo hili tumshukuru ndugu yetu na wengine aendelee kuiga. Sababu jambo kama hili ndio jambo ambalo natakiwa aitwe viongozi wengine ili aunge mkono. Ataona ni jambo njema ambacho mwananchi anafanya bila kutegemea serikali.